Now let's test that. The purpose for which mortal men have from utter nothingness stepped into the realm of being is that they may work for the betterment of the world and live together in concord and harmony. Amen, Mugosi. Yeah, yeah. Ah. Kama jami tuangalie kule tumetoka, pia tuangalie kule tunakoenda. Ni mengi tulofanikisha na mengi tunasubiri. Wito wa nyumba ya haki ya ulimwengu, tufikishe imani yetu kote kote. Tujenge uwezo wetu wa kudumia jamii kupitia kwa maeneo tatua ya jitihada. Ya jitihada. Ya kwanza, upanuzi na uimarishaji. Ya pili, shughuli za kijamii. Ya tatu, uchangie katika mijadala inayoendelea. Tufunze imani. Tufunze imani. Tuliofanikisha kwa mipangilio piti litokana na kazi ya ufundishaji wa imani. Tukuzu uwezo wetu wa kuzungumzia dhima za kiroho. Tuliofanikisha kwa mipangilio piti litokana na kazi ya ufundishaji wa imani. Tukuzu uwezo wetu wa kuzungumzia dhima za kiroho. Uwezo na ukuzo kupitia kosi za taasisi na kwa kupata uzoefu wa kivitendo. Lengo. Lengo ni moja, jamii zetu tujengeni. Lengo ni moja, jamii zetu tujengeni. Na tusukume gurudumu la imani, tushikilie taasisi, tuhusishe watu wote shuleni, kazini na pia familia zetu. Jitolee kuhudumu kama wanzilishi wa imani, tusaidie jamii zetu kukuza tenda kazi. Nyumba ya haki imetupa mwanga, muhimu wa elimu kwa sura zake zote. Tuinue taasisi kwa kiwango cha juu, kiwango cha utendaji. Mashirika ya imani yako tayari kutukumbatia. Changamoto zote tusaidie kuzipepa. Lengo ni moja. Lengo ni moja, jamii zetu tujengeni. Lengo ni moja. Lengo ni moja, jamii zetu tujengeni. Lengo ni moja. Lengo ni moja. Lengo ni moja.